Kama uweze kuongea kutoka mahali pale. Naweza kupita ukisalimia baba, hamna wasiwasi. Asante. Raganithi Tirana. Asante sana. Thank you very much, Your Excellency. My friend Raila Odinga, rafiki yangu wa zamani. Mangavana wala wako hapa wote. My brother na jirani yangu bana Munya, ambaye nasikia maombi yetu yote na mwelekeza awe deputy president. Yapigwe makofi jameni sababu ya maombi ya Tharakanithi. Unajua Munya, tunapenda Munya sababu Munya ni very brief. Munya ndio hiyo sura ya Meru. Si ni kweli? Iko mtu anaweza tisha Munya? Mimi ndio namjua zaidi hata labda kuwaliko. Mimi najua Munya. Tumekuwa na yeye akiwa mjumbe. Tumekuwa na yeye akiwa governor. Ni jirani yangu pande ile nyingine ya Kotigani hizi na Tharaka, tumepakana. Sasa hizi wana Munya tuko na amani, hakuna shida. Mukodhima. Alafu tukapatiwa mporo wa bure. Alafu mheshimiwa His Excellency, mimi kiti ya kwanza kabisa kile kinanipatia mvuto zaidi kwako ni kujaribu kuunganisha wa Kenya. Kwa miaka mingi zaidi tumekuwa na matatizo kubwa zaidi ya kama inchi. Ati wewe sababu ni Mutharakanithi hauna nafasi ya kutoka hapa kwenda mpaka Kisumu kutengeneza biashara zako. Kwa sababu wewe ni Mjaluo hauna nafasi kuja kama Tharakanithi unaweka biashara zako. Azimio la Umoja ni kitu kinatujenga ama kinatubomoa? Kinatujenga ama kinatubomoa? Kwa hivyo hiyo ni model ambayo imechukuliwa na Watanzania. Ukienda Tanzania za hii, ukienda mahali kama Rwanda, ukienda mahali pengine pale ambapo pumekuwa na Azimio la Umoja, uwezi kusikia kwamba mimi ni Mutharaka, ati mimi ni Mjaluo, ati mimi ni Mkikuyu. Wanakuanga kama ni wewe ni Mkenya ni Mke. Tafadhali pigieni Azimio la Umoja makofi. His Excellency, mimi naonanga huyu mzee, naona yeye amepata inspiration kutoka kwa wale vigogo wa siasa wa zamani. Naangalianga Raila Odinga, naona kama Mandela. Kwa sababu hakuna shinda ambayo imewahi pitiwa na kiongozi Kenya hii kuliko Raila Odinga. Iko mtu amewahi kufungwa miaka 9 gerezani katika Kenya ambayo mpaka tuko naye saa hii? Sasa huyu namuona, naona Mandela, naona kwa Menkuruma. Ukitaka kujua mtu ni wa aina gani, angalia ni marafiki wa gani anatembea nao. Si ni kweli? Mudhikire tiando wetu. Sasa my brother, wa senior brother, mheshimiwa Kareto Murungi, juzi alituambia tunanusa, si ndio? Toka tuko tukenu ngagera. Lakini hebu ndee ndo nataka mpalike ndo yeye na yeye na roho muwato. To kweli? Yeye na muwato mpalike ndo? Yeye na muwato kaje na huu? Budikere tia tobeto wanatoa karako nunkea tomenya mparika yena bwa sijui kama tunasikizana waembu kwa mnasikia kitaraka kweli waembu mulialo. Thank you very much. Mheshimiwa Kingangi alituambia sasa tunanusa, hata kuna wengine tulinusa mbeleni, kuna wengine tutanusa kesho. Lakini naona kusema kweli, mparika yenoje naambia nini gani kule makombe mparika yenu tafadhali. Asante. Ya mwisho, mheshimiwa His Excellency, Tharakanithi ni stronghold. Yes. Lakini sio stronghold ya mtu yoyote yule. Iko mtu anasema Tharakanithi ni yake kweli? Ni stronghold yetu sisi wenye. Na sisi Tharakanithi tunahitaji uongozi ambao ni soba. Uongozi ambao sio wa kulipiza kisasi. Sio uongozi wa vitisho. Si hata nilikuona jana, nilikuona juzi, sijui ulinifanya, sijui wewe ni nani. Tunataka mzee ambaye amekomaa. Mzee amefanya nini? Sasa mzee kama huyo anaweza lipisha kisasi akitafuta nini kwako? Huyu mnaweza pigania naye mwanamke kweli? Mnaweza pigania naye pesa? Huyu hiyo ndio kiwango yake ambayo imefika ya kuongoza. Asante. Na Ngonzi's time is the best time. Yes. Na hii ndio wakati ya Mungu amefanya nini? Amezungumzia awa. Tafadhali Njeru, niombe Junet kidogo tu mheshimiwa mwenzangu.
Mimi niko na waheshimiwa pale na ndio sio vizuri tu ni wasimame atrize wa wevu. Okay. Damna hiyo. Wapi majority na hao wengine wote? Tafadhali kujeni hapa waheshimiwa Tharaka Nithi waone hata sisi tumekuja hapa Full House. Hata kwa Embu wako hapa wote, si ndio? Wasimame tu mahali wasimame walipo. Wasimame tu kujeni tu tafadhali kwa sababu ya muda. Lipo. Wasimame mahali wapo. Sima, tusimame. Hawa ni watu wamechaguliwa na watu hapa mbele. Tu mahali tulipo. Kambiri bwana, kujeni hapa hivi. Haya. Kuja bwana, kuja. Sawa. Wamekubali. Wapigwe makofi tafadhali waheshimiwa wenzangu. Dotiko ana okorokagu, antubaba rakanidi, kagita kaka itioto kokobato kana kwetata. Boto kana bato kana kwetata. May God bless you. Asante sana, mpigieni makofi gataya. Basi ikifika pale, nashukuru sana, ningependa sasa kumrudishia Junet mwenzangu microphone. Asante bwana Junet, asante ndugu yangu. Asante sana ndugu yangu kwa kuendesha vizuri. Sasa ni nataka kualika wabunge wenzangu. Na ni dakika moja moja tafadhali kwa sababu ya saa tuko na safari ya kwenda Embu. Mheshimiwa Maoka kuja walike moja moja, lakini dakika ni moja pia. Ama mnaweza kuja wamama wa pamoja, wasee pamoja. Kuna wasee wa bunge pia hapa. Ningetaka kuuliza wale wabunge ambao tumekuja na wao